Sasa kabla tuanze kukula, ningependa let us have just a short prayer. Sorry, but I don't know. Do you want to tabadilika? Amen. This is the wise. What to do? Tuamini, tuombe. Yes. Oh, hallelujah. Father, Lord of glory, we come before you. This. It was at this moment that he knew. This he fucked up. As we are going to partake this food. Jesus. Lord, rebook. Kitty, come. Career, bice, Kelly. Photo Lori Kanta Motorola Nokia. Really, nigga? Shangwe naut kofu. Iende kwako. Nimeomba hayo machache nikisema hey kila mtu tuseme hey amen. Kana yan amen. Hey Jesus, na wameenda wame kula di chakula yangu. Surely na hii uchumi vile hiko. Nimeharibu budget yangu ya 4 months. Halafu wana kula na wanaenda. Hapana, na mimi pia nini naomba aje for 4 hours. 4 hours! 4 hours!